الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، درس يتي اليوم tutaanza kwa kukazia maarifa kuhusiana na darasa ya jana, na kisha tutasoma matni ya leo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fi hujjiyati al-Qur'an wa Sunnah. Darasa ya jana ilikuwa tunazungumzia kuitegemea Qur'an na Sunna kama hujja za kuthibitisha sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama rejea muhimu katika masala ya sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ma jaa fil Qur'an au sahha 'anil Mustafa alayhi salam min sifati ar-Rahman wajaba al-iman bihi. Tulisoma kwamba kila kilichokuja katika Qur'an, kullu ma jaa fil Qur'an, kila kilichokuja na kuthibiti katika Qur'an, au sahha 'anil Mustafa alayhi salam, au ikawa kimekuja na katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min sifati ar-Rahman, miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma, wajaba al-imanu bihi, imekuwa ni wajib kwa waumini kuamini nasi hiyo. Yani nasi yoyote iliyokuja katika Qur'an na nasi yoyote iliyokuja katika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea sifa za Rahman, yani Allah mwingi wa rehma, wajibu wa Muislamu ni kuzikubali nususi hizo zilizokuja. Kwa nini? Kwa sababu tumekalifishwa hivyo. Qur'ani tunaiamini yote na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaziamini na kuzithibitisha, hasa katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Watalaqihi bitaslimi, na ni wajibu wa Muislamu kuzipokea hizo nusus, hizo dalili katika Qur'ani na sunna, kuzipokea bitaslim, kwa kujisalimisha moja kwa moja katika nasi hizo. Walqabulu, na kuzikubali nususi hizo, ai al-akhdhu bihi birriba, kuzichukua dalili hizo kwa kuridhia kabisa. Watarki ta'arrudhi lahu birraddi, na kuto kuzikataa. Wataawili, na kuzitafutia tafsiri isiyokuwa yake. Watashbihi, na kuzishabihisha sifa hizo. Watamthil, na kuzimithilisha. Hapa kuna mifradati kama mitatu muhimu, au kuna misamiati mitatu muhimu ambayo kwa sababu yake ndio maana nimeamua tupite tena. Arraddu, pale tulipoambiwa, yani somo hili tunajifunza kwamba dalili yoyote iliyokuja katika Qur'an na iliyokuja katika sunna katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah, wajibu wa Muislamu ni kuikubali na kujisalimisha katika dalili hiyo, pasina haya yafuatayo: usifanye taawili, wala usifanye tashbihi, wala usifanye tamthili. Taawili ni nini? Tashbihi ni nini? Na tamthili ni nini? Misamiati hii kadhalika, arrad, misamiati hii ndo nataka tuizungumzie kama ukamilishaji wa darsa yetu ya jana. Arraddu, makusudio yake na muradi wake, at-takdhibu wal inkar. Kwa hiyo tunaambiwa dalili zilizokuja katika Qur'ani na sunna katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah, wajibu wetu sisi ni kuzikubali. Watarku ta'arrud lahu birraddi, ar-raddi maana yake at-takdhibu wal inkar, kuto kuzikadhibisha na kuzikataa. Mfano wake ni nini? Kukadhibisha ni kama vipi? Kukadhibisha tunafahamu kwamba imethibiti katika Qur'an
katika sifa au katika jumla ya sifa za Allah tabaraka wa taala imethibitika kwamba katika sifa zake ni mkono. Kwa hiyo mtu akakataa, akaikataa aya hii kwamba huu aya hii sio kwa maana ya mkono. Vipi pale Allah jalla wa ala aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatani yunfiqu kayfa yasha. Mayahudi katika kumkosea adabu Allah tabaraka wa taala walimsifu kwa sifa ya ubakhili. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghnia. Allah jalla wa ala anasema bila shaka Allah tabaraka wa taala ameyasikia maneno mabaya ya wale waliosema kwamba Allah ni fakiri na sisi ni matajiri. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Aya imeendelea mpaka mwisho Allah jalla wa ala, ambapo ndipo ninapokusudia waliposema yadullahi maghlula, yani mkono wa Allah umekunjwa, kinayatun anil bukhli, wakimsifu na sifa ya ubakhili. Allah tabaraka wa taala akasema ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, kwamba sifa ya ubakhili wanayo wao na wamestahiki laana za Allah kwa maneno mabaya waliyozungumza na kumkosea adabu Allah. Kisha Allah akathibitisha aliposema bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake Allah mabsutatani imekunjuliwa. Yadahu imeondolewa nuni hapa katika masala ya kilugha, kuna idhafa hapo. Al asli ni kwamba bali yadani, lakini uwezo ukasema bali yadani hii kwa sababu ya idhafa imeondolewa nuni. Bali yadahu, bali mikono yake Allah mabsutatani imekunjuliwa, yunfiku kaifa yashahu, Allah anatoa vile apendavyo kwa sababu ni tajiri na hazina yake haimaliziki. Kwa hiyo aya kama hii ni katika ayatu sifati, aya zinazoelezea sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wajibu wetu kwa mujibu wa vile tunavyosoma aya mfano wa hizi zinazokuja zikielezea sifa katika sifa za Allah, wajibu wetu ni nini? Alqabulu wattaslim, ni kuzikubali na kujisalimisha kwamba Allah ametaja mikono na sisi tunaamini mikono. Sasa arrad, kule kuzikataa ni vipi? Ni mtu kusema Allah hana sifa hiyo. Ukisema hivyo maana yake umekataa sifa katika sifa za Allah, na kitendo hicho maana yake ni takdhibu Allah, ni kumkadhibisha Allah, kwa sababu Qur'ani imeeleza na wewe unakataa. Sasa tunakatazwa tusizikatae sifa hizo. Moja, hiyo ndio maana ya tarku radd. Wa ta'wil, ta'wili maana yake nini? Maana ya ta'wil ni tafsir, lakini kuna ta'wilun mamduhun na kuna ta'wilun madhmum. Kuna ta'wili kwa maana ya tafsiri inayokubalika, na kuna ta'wil madhmum ambayo imetajwa kwa ubaya. Ni ipi ta'wili ambayo Allah ameikataa, kama tulivyo kusoma hapa, ambayo sarfun nusus an dhahiriha bighairi dalil, ni kuzitoa dalili zilizokuja katika maana yake halisi ukazipeleka katika maana nyingine pasipokuwa na dalili ya kuzihamisha katika maana ile. Hii ndiyo inaitwa ta'wil. Lakini asili ya neno ta'wil yani at-tafsir. Lakini tafsiri, kuna tafsiri inakubalika na kuna tafsiri haikubaliki. Tafsiri ambayo haikubaliki ni kulifasiri neno katika maana isiyokuwa imethibiti na wewe hauna dalili. Na hii ndiyo ta'wil ambayo Allah ameitaja kwa ubaya. Wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Hii ndiyo ta'wili madhmum. Mfano kama vile kufasiri mkono kwa maana ya alquwa,
ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي. alafu ukasema بيدي hapa kwa maana niliyemuumba kwa nguvu zangu. aliyad ukafasiri kuwa ni alquwa. hadha ta'wilun madhmumun. limadha madhmum? laysa alayhi dalil. imekuwa ni ta'wil, yani tafsiri ambayo haikubaliki. kwa nini? kwa sababu hakuna dalili ya kisheria ambayo inakupelekea kufasiri neno mkono kwa maana ya nini? Ya nguvu. Kwa nini watu wamekwenda katika mtazamo huu? Walikusudia tanzihullah jalla wa ala am mushabahati al-makhluqin, kwamba tunafasiri hivi lengo ni kumtakasa Allah, tusije tukamfananisha na viumbe, kwa sababu kwa kuwa viumbe wana mikono na tukithibitisha Allah ana mkono, basi tumemfananisha. Na haya ni mafuhumu khati, sio kweli. Yeye ametaja mkono, hakutaja ukoje. Sasa wewe unasumbuka kufikiria kwamba mkono ukiuthibitisha utakuwa kama wako. Sio hivyo. Kilichofanana hapa ni jina na sio chenye kuitwa. Haya nimekuwa ninayarudia sana. Kwa hiyo at-ta'wil muradi wake hapa tafsiru nususi sifat, ni kuzifasiri dalili zilizokuja zikielezea sifa za Allah bighairi ma aradahu Allah, katika tafsiri isiyokuwa kusudiwa ambayo Allah hakuikusudia. Wa bi khilafi ma fassara bihi sahaba, na ukaifasiri aya tofauti na tafsiri ile ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa tabi'una lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kwa hiyo pale aliposema watarku ta'arrud lahu birradd wat ta'wil, yani tuache kuzifasiri dalili zilizokuja katika Qur'ani aidha katika Sunna zinazoelezea sifa za Allah, tusizifasiri kwa tafsiri isiyokuwa sahihi. Sasa tafsiri sahihi ni ipi? Ni ile iliyothibiti kwa Mtume na masahaba wat tabi'una lahum bi ihsan. Hapa naamini kwamba pamekaa sawa. Kisha akasema watashbihu, na vile vile tusizifanyie tashbihi. Tashbihi maana yake ni nini? Ithbatu mushabahatan lillah fima yahtassu bihi subhana, ni mtu kuthibitisha kuwepo kitu kinachoshabihiana na Allah katika mambo ambayo ni haki ya Allah peke yake, na jambo hili ni shirki. Kuthibitisha uwepo wa kitu kingine kinachoshabihiana na Allah katika mambo ambayo ni khas kwa Allah tabarak wa taala peke yake, au katika sifa ambazo ni za Allah tabarak wa taala peke yake, na jambo hili ni kufru na ni katika mambo ambayo ni shirki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni mushabahatul makhluqi bil khaliqi, ni kumfananisha kiumbe na muumbaji Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo turudi katika kipengele cha sifa. Tunapokatazwa kufanya tashbihi katika sifa, Allah akithibitisha anao mkono alafu kasema mkono wake ni kama, hii ndio imekatazwa. Tunathibitisha ana mkono, ukoje? La nushabihu Allah tabarak wa taala, nuthbitu sifat wa nanfi tashbih. Tunathibitisha sifa kwa kuwa imethibiti katika Qur'an, lakini tunachokikataa kule kufananisha, kushabihisha. Alafu akasema watamthil, na kumithilisha. Atamthil ithbatu mumathilun lillahi tabaraka wa ta'ala, ni kuthibitisha uwepo wa kitu chenye kufanana na Allah tabaraka wa ta'ala, fima yahtassu bihi, katika mambo ambayo ni maalum kwake yeye Allah, min sifatin wa huquqin, katika sifa za Allah aidha katika haki. Upande wa haki ni vipi? Allah anazo haki zake kwetu sisi. Miongoni mwa haki za Allah kwetu sisi ni nini? Kumwabudu pasina kumshirikisha. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo mtu akiwa na muabudiwa wake mwingine, maana yake amethibitisha kwamba huyu muabudiwa wake, hiki kitu anachokiabudu kimestahiki
haki miongoni mwa haki anazokuwa nazo Allah tabarak wa taala peke yake, na hiyo ndiyo mahdhu shirki. Kwa nini inakuwa ni shirki? Kwa sababu Allah mwenyewe amekataa uwepo wa kingine chochote kisichokuwa yeye chenye kuweza kuwa na haki kama yake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sasa maneno haya astashbihi wa tamthil yanaweza yakawa yanafanana kwa udhaifu tu wa lugha yetu ya Kiswahili, lakini yanatofautiana. Tofauti yake ni nini? Wanasema wanawazuoni, anna tamthila yaqtadi almusawatu min kulli wajhi. Tamthil, ukisema hiki ni mithili ya hiki, kwa maana kwamba vimefanana katika kila nyanja. Hapa ndipo tunapotumia mithlu. Hadha mithlu hadha, yani wamefanana katika kila kitu. Kinyume cha tashbih, atashbih ukisema hadha shibuhu hadha, huyu kashabihiana na huyu, inawezekana katika baadhi ya sifa, lakini kuna mambo mengi wametofautiana. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu maana yake ni pana zaidi, lakini tukileta katika Kiswahili tunatumia tu neno mfano, huyu ni kama huyu, huyu ni mfano wa huyu. Lakini katika lugha ya Kiarabu at-tamthil ina maana pana zaidi kuliko at-tashbih. Kwa hiyo mambo haya ar-raddu wa ta'wilu wa tashbihu wa tamthil, vitu hivi havitakikani katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Nilirudi nyuma kwa sababu ya misamiati hii miwili ili iweze kueleweka vizuri. Baada ya kuwa tumepewa msingi na kanuni tunazotakiwa kuzizingatia katika kuthibitisha sifa za Allah, sasa muallif rahimahullahu taala akaturudisha kipengele cha pili cha kutusaidia vipi inapokuwa sasa kuna aya za sifa na kuna ahadith zinazobainisha sifa za Allah, lakini ni zina ishkali, zina mushkila, tufanyeje? Ndipo aliposema wama ashkala min dhalika, na zile nusus zinazoonekana kama zenye utata katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah, wajaba ithbatuhu lafdha, wajibu wetu sisi ni kuthibitisha lafdhi yake. Watarku ta'arrud lima'nahu, lakini tuache kule kuingia kiundani kujua maana yake. Maana yake zimekuja ni mutashabi, yani zina utata. Zile ayatun mutashabihat tunaziamini lafdhi yake kwa sababu ni maneno ya Allah, lakini maana yake kwa kuwa ni mutashabi natawakafu fi maana, kwamba maana yake sisi hatujui. Wanaruddu ilmahu ila qa'ili, wajibu wetu tunasema Allahu a'lam, elimu, ujuzi, maarifa ya kufahamu maana yake tunairejesha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwenyewe ndio kasema hivyo. Wanaj'alu 'uhdatahu 'ala naqilihi, dhamana yake na masulia yake tunaacha kwa yule aliyenukuu ambaye ni Allah jalla wa ala, ittiba'an li tariqi ar-rasikhina fil ilm. Katika kufanya hivyo tunafuata njia ya nani? Ar-rasikhuna fil ilm, wale waliozama katika elimu, huu ndio utaratibu wao. Kwa hiyo na sisi katika masala kama haya, zile ayatun mutashabihat, ahadithun mutashabihatun fi sifat, msimamo wetu sisi tunapita kama walivyopita ar-rasikhuna fil ilm. Ar-rasikhuna fil ilmi alladhina athna Allahu alayhim fi kitabihi, ni wale ambao Allah amewasifu katika kitabu chake al-mubin, kilicho wazi kabisa, biqaulihi subhana, pale aliposema amewasifu hivi akasema warasikhuna fil ilmi. Nadhani aya hii tuianze mwanzo ili ieleweke vizuri. Allah jalla wa ala anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Allah jalla wa ala ndiye amekuteremshia ewe Muhammad kitabu, yani Qur'an, minhu ayatun muhkamatun, ndani ya hii Qur'ani kitabu ulitoteremshiwa ziko aya ni muhkamatun, ai
wadhihatul maana, zinajulikana, hazina utata. Hunna, aya hizo muhkamatu, ummul kitabi, ndio ummul kitabi, ndio mama wa kitabu, kwa maana ndio nyingi na sehemu kubwa ya Qur'ani inaeleweka, haina utata. Wa ukharu, na ndani yake mna aya zingine, mutashabihatun, ni zenye utata. Sasa Allah baada ya kueleza hivyo kwamba hii Qur'ani iko katika namna hizo mbili, sasa na watu katika kuziendea aya hizi za kitabu akatuweka katika makundi mawili, akasema fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna zayg. Zayg ni nini? Almailu anil haqqi, watu wanaoiacha haki kwa makusudi. Watu hawa sifa zao, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao hufuata zile mutashabihati, wakaacha muhkamati. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanazifuata zile mutashabihati. Sababu yake nini? Allah amebainisha, ibtigha' alfitna wa ibtigha' ta'wili, kwa kuwa wana maradhi katika nafsi zao, wanazifuata mutashabihati, wanaziacha muhkamati. Lengo nini? Ibtigha alfitna, kutafuta fitna. Wa ibtigha ta'wili, na kutafuta kuzifasiri tafsiri isiyokuwa sahihi. Lakini Allah akathibitisha kwamba hilo lengo lao hawawezi kulifikia. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, lakini hakuna ajuae tafsiri yake sahihi isipokuwa Allah. Sasa hili ni kundi la kwanza, alladhina fi qulubihim zayghun, na sifa zao wanaacha muhkamati, wanafata mutashabihati. Ndio utakuta mtu anakuletea dalili, yabturun nusus, anachukua kipande hiki, kipande anakiacha, anapeleka na kipande kingine kwa malengo anayoyakusudia yeye. Na ndio Mtume sala salam anasema, idha raaita man yattabi'u, idha raaita alladhina yattabi'una almutashabihat fahum alladhina dhakarahum Allah tabaarak wa ta'ala fabta'id anhum, au kama qala alayhi sallallahu alayhi wasallam, kwamba utakapowaona watu ambao daima wao utaratibu wao ni kufata zile mutashabihat, yani zile aya zenye utata, ndio amezingangania. Fa ulaika alladhina samma Allah, hao ndio wale ambao Allah kawataja, achana nao. Amewataja wapi? Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni hili alilotaja Allah aliposema warasikhuna fil ilmi, lakini kunako hizi aya mutashabihati, arasikhuna fil ilmi ni akina nani hao? Alladhina rasakhat aqdamuhum wa qulubuhum bil ilmi, ni wale ambao wamekita imara nyayo zao na elimu zao, na nyoyo zao zimekita katika elimu yenye manufaa. Wa haulai humul ladhina lahumul haqqu fil kalam, na hawa ndio wana haki zaidi ya kuzungumza katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Wa haulai ulama usalafi wa man tabi'ahum min ulama il khalaf, ni wanawazuoni waliotangulia katika masahaba na wale waliowafuata kwa wema. Hawa watu arrasikhuna fil ilm, waliobobea katika elimu wao, katika hizi mutashabihati, wao huwa wanasema hivi, yaqulun, huwa wanasema amanna bihi, tunaziamini, kullun min indi rabbina, tunaamini kwamba aya zote muhkamu na mutashabihi, min indi rabbina, zinatoka kwa bwana wetu Allah tabarak wa taala. Kwa maana wanazichukua muhkama nini, mutashabihat, fayarudunaha ila almuhkamat, wanazirejesha katika zile muhkama. Sio kama nimeelewa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya kwamba wama ashkala min dhalika, na zile zinazokuwa na ishkali, akikusudia zile mutashabihat, wajaba ithbatuhu lafdhan, wajibu wetu ni nini? Kuthibitisha matamko kwamba haya ni maneno ya Allah, tunayaamini.
Watarku ta'arudhi li ma'nahu, lakini hatutoingilia kufahamu maana yake kwa sababu ni mutashabi, hatuzielewi. Wanaruddu ilmahu ila qa'ili, elimu yake tunairejesha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo njia ya wema ambao Allah amewasifu pale aliposema, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Kwa kukamilisha, wanawazuoni wanasema isije ikaeleweka maana ya, kuna maana nyingine pia hapa inaweza ikachukuliwa sio maana sahihi. Tunaposema zile mutashabihati, tunarejesha ujuzi wake na elimu yake kwa Allah. Unaweza ukaingia katika ahlu tafwidh kwamba sisi hatujui kila kitu, hatujui, la, kwa sababu Allah jalla wa ala amekisifu kitabu chake kwamba ni kitabu kiko wazi, maana zake zinaeleweka. Lam yukhatibuna illa bima na'lamuhu, Allah hakutusemesha isipokuwa kwa vile tunavyovifahamu. Kwa hiyo ayat ambazo zinatupasa sisi, zina maslahi katika dini yetu na dunia yetu, ziko wazi. Kwa hiyo wanawazuoni wanasema hakuna aya katika Qur'an ambayo haijulikani maana yake, yani watu wote hawajui, la, isipokuwa hii atashabuhu, tashabuhu nisbi, na kule kutokujulikana kunategemea, inawezekana kwa baadhi ya watu hawaelewi, imma likusuri fahmihim, kwa sababu tu ya uelewa wao mdogo, mtu mambo yanamchanganya, kama vile mtu ambaye unamkuta anapata tabu kutafuta kaifia namna ya sifa za Allah, akashindwa tu kuthibitisha sifa, kwamba ili athibitishe mpaka ajue namna Arrahmanu ala al-arshi istawa, alafu ukamkuta mtu anataka kujua kaifa istiwa Allahi ala arshi, ile istiwa iko ikoje. Sasa unaweza ukasema istiwa ni katika vitu mutashabihat, la, si mutashabihat, kwa sababu neno al-istiwa maalum inajulikana. Kwa hiyo tosheka na uelewa. Sasa tunakuja faslun fi ta'wil al-mazmum, faslun fi ta'wil al-mazmum. Mlango huu unazungumzia at-ta'wil al-mazmum, yani at-tafsir al-mazmum, kuzifasiri au tuseme tafsiri isiyokubalika ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال المصنف رحمه الله تعالى وقال في ذم مبتغي التأويل لمتشابه تنزيله فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله فجعل ابتغاء التأويل علامة على الزيغ وقرنه بابتغاء الفتنة في الذم ثم حجبهم عما أملوه وقطع أطماعهم عما قصدوه بقوله سبحانه وما يعلم تأويله إلا الله. Katika darsa hii au katika kipengele hiki المصنف رحمه الله تعالى ابن قدامة المقدسي anasema faslun fi ta'wil al-madhmum. Mlango huu unazungumzia kuhusu tafsiri isiyokubalika. Tafsiri ya nini? Ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhammi mubtaghi ta'wila, katika kuwataja kwa ubaya wale wenye kutafuta tafsiri zisizokubalika. Adhammu ni kukitaja kitu kwa ubaya. Kwa hiyo amesema Allah
katika kutaja kwa ubaya kuwataja mubtaghi taawila, ai alladhina yatlubuna taawil, wale wanaotafuta tafsiri zisizokuwa sahihi. Za nini? Limutashabahi tanzilihi, kwa zile aya mutashabihati za kitabu chake ambacho Allah amekiteremsha. Watu hawa Allah amewazungumza vipi? Wale wanaotafuta tafsiri zisizokubalika kunako sifa za Allah, Allah amewazungumza akasema, fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun. Baada ya kutaja arrasikhuna fil ilmi, lile kundi la kwanza ambalo tumelimaliza, sasa kuna kundi la pili, alladhina fi qulubihim zaygun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao zaygun, kuna zaygh al-inhirafu anil haqqi, wale ambao wanaiacha haki kwa makusudi. Kwa hiyo ama wale ambao wameamua kwa makusudi kuiacha haki, fayattabi'una ma tashabaha ay ya'khudhuna bi tarafin faqat min al-adilla, wanachukua ncha za baadhi ya adilla dalili, wayatrukuna at-taraf al-akhar, wanaacha ncha nyingine, fayattabi'una ma tashabaha, wanafuata zile aya zenye utata. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ay min an-nusus, wanachukua katika dalili zile dalili zenye utata. Kwa nini wanafanya hivyo? Ibtigha' al-fitna, hali ya kuwa wanakusudia kutafuta fitna. Na fitna hapa iliyotajwa kwa maana mulazamatu ahli al-bid'i, lengo lao kubwa ikiwa ni kufuata bid'a katika kuzifahamu nusus sifat, dalili zinazotaja sifa za Allah. Kwa hiyo wanafanya hivyo lengo lao ibtigha alfitna, ni kutafuta fitna, wabtigha ataawilihi, na lengo lingine wakitafuta kuzifasiri aya za sifa. Lakini taawili iliyotajwa hapa ni ile ataawilu almadhmum wa huwa sarfu nusus an zahiriha bila dalil, ni kule kuzitoa dalili nini, dalili za kisheria katika maana yake sahihi, ukazipeleka katika maana mengine pasina kuwa na dalili katika kwa maana hiyo uliyoiendea. Wama ya'lamu ta'wilahu, na hakuna ajuae tafsiri yake sahihi, illa Allah, isipokuwa Allah tabarak wa ta'ala peke yake. Tafsiri ya nini? Ya zile ayatu sifati, zile aya zinazoelezea sifa, aya ambazo ni mutashabihati. Asema faja'ala, akawa amejaalia Allah katika aya hii tuliyoisoma, ibtigha'a ta'wil, kitendo cha mtu kutafuta tafsiri madhmum, yani tafsiri iliyokuwa mbaya, alamatan 'ala az-zayghi, ni ishara na ni dalili ya mtu kuwa amepondoka, ameiacha haki. Narudia tena, aya hii ukiitazama, Allah amejaalia kitendo cha mtu kwenda kutafuta tafsiri isiyokuwa sawa, ni alama ya nini? Kwamba mtu huyu amekusudia kuiacha haki. Ndipo pale aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' alfitnati wa ibtigha' ta'wili. Wa qaranahu, na akawaunganisha watu hawa au mtu huyu, bibtigha'i alfitnati fi dhammi, kwa wale wanaoitafuta fitna, fi dhammi, katika kuwataja vibaya wale wanaotafuta tafsiri zisizokuwa sahihi. Allah amewaunganisha na watu wenye kutafuta fitna, fi dhammi, katika ubaya, yani wako sawa katika ubaya wao. Thumma hajabahum, kisha Allah akawazuia, akawawekea pazia, amma amaluhu, wasiyafikie yale walioyatarajia. Yapi walioyatarajia? Ya kufasiri nusus katika tafsiri asiyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma hajabahum, kisha Allah akawawekea pazia, amma amaluhu, ya kuto kuyafikia malengo yao walioyatarajia. Waqata'a atma'ahum, na akawakatisha tamaa, akazikata tamaa zao, amma qasaduhu, kunako malengo waliyokusudia.
Vipi amewakatisha tamaa? Biqaulihi subhana, pale aliposema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Maneno haya ni kama kuwakatisha tamaa. Lengo lao ni kwenda kuzitafsiri aya za sifa katika tafsiri asiyoikusudia Allah. Sasa Allah anasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayefahamu tafsiri yake sahihi isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Aya hii imethibiti, ina qiraat, ina usomaji zaidi ya mmoja. Qiraa ya kwanza ni hii ya kusimama katika lafdhul jalala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Naomba hapa muwe makini, kuweni makini, nitasoma kwa qiraa zote mbili, ambazo zote ni qiraa, kila moja inakuwa na tafsiri yake na tafsiri zote ni sahihi. Qiraa ya kwanza, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' alfitnati wa ibtigha' ta'wilihi. Sasa kuanzia hapa, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hapa unaweka kituo. Ukisimama hapa tafsiri yake inakuwa hivi, na hakuna ajuae tafsiri sahihi ya sifa za Allah isipokuwa nani? Allah. Ukisimama hapa, hapo imeeleweka. Sikiliza usomaji wa pili. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Unaweka kituo hapo. Na tafsiri hii pia ni sahihi, kwamba hakuna ajuae tafsiri sahihi ya sifa za Allah isipokuwa Allah na wale waliobobea katika elimu. Kwa maana ya kwamba arrasikhuna fil ilmi ya'lamuna ta'wila sifati Allah tabaraka wa ta'ala. Wale waliobobea katika elimu, wao huzijua au hufahamu tafsiri sahihi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mmeona tofauti? Kwa qiraa ya kwanza unakuwa unathibitisha kwamba hakuna yoyote anayeweza kufahamu maana sahihi ya sifa za Allah, ndio unasimama isipokuwa Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ukisimama hapo. Lakini unaweza ukasimama wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, na hii inabeba maana nyingine, kwa maana qiraa hii ya pili inathibitisha uwepo wa wale wanaoweza kufahamu tafsiri sahihi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni akina nani? Arrasikhuna fil ilmi. Sasa hawa rasikhuna fil ilmi, wao sifa zao husema amanna bihi kullu min indi rabbina. Nadhani itakuwa imeeleweka. Ili kukazia maarifa kwa darasa yetu ya leo, nitamalizia na maelezo yafuatayo. Maudhui tuliyosoma leo katika kueleza waqala fi dhammi mubtaghi ta'wil limutashabahi tanzilihi, maelezo haya ulama rahimahumullah wanasema kipengele hiki muallif rahimahullah ta'ala amekusudia kueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya saba katika Ali Imran amewagawa watu katika makundi mawili kuhusiana na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Kundi la kwanza, tariqur rasikhina fil ilm, Allah ametaja njia ya wale alulama waliobobea katika elimu. Humul ladhina amanu bil muhkami wal mutashabih, ni wale walioziamini aya za Qur'ani, muhkam na mutashabih, wameziamini zote. Kwa kuziamini kwao, waqalu kullu min indi rabbina, wakasema tumeziamini zote ni kutoka kwa Allah tabarak wa taala mola wetu. Kwa sababu hiyo, wataraku ta'arruda lima la yumkinuhum alwusul ila ma'rifati, wakaacha kuingia katika mambo ambayo haiwawezekani kufika katika kuyaelewa na kuyafahamu. Kwa nini wamefanya hivyo? Ta'dhima lillahi wa rasuli, ni kwa sababu ya kumtukuza Allah tabarak wa taala na mtume wake. Wataaduban ma'an nususi shar'iyya,
na lengo la pili ni kuzifanyia adabu dalili za kisheria, yani Qur'ani na Sunna. Wa humul ladina athna Allahu alayhim, watu kundi hili, watu wa msimamo huu ndio wale ambao Allah jalla wa ala amewasifu pale aliposema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili imetajwa tariqu zaighin, njia ya wale waliopotoka. Alladhina taba'u almutashabihat talaban lilfitna wa saddan linnasi an dinihim wa an tariqi as-salaf as-salih. Wale ambao wameamua kwa maksudi kuziacha muhkam wakafata mutashabih, wameziacha muhkamat wakafata mutashabihat. Naamini sasa nikisema muhkamat mnaelewa nakusudia nini, mutashabihat mnaelewa nakusudia nini, au kuna mtu tumemwacha katika hili? Bila shaka tunaenda sambamba. Ayatun muhkamat ni zile ziko wazi, hazina utata, maana zake zinaeleweka tu moja kwa moja. Lakini ziko ambazo mutashabihat, na Allah jalla wa ala ametaja kwamba muhkamati ndiyo umul kitab, yani karibu Qur'ani nzima au sehemu kubwa ya Qur'ani aya zake muhkamati ziko wazi. Alafu ziko mutashabihati, katika jumla ya mutashabihati ni zile ayatu sifati, aya zinazotaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Allah hatuwezi kumdiriki kwa dhati yake, tunamdiriki au tunamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vile alivyojisifu mwenyewe. Kwa hiyo tunasimama pale alipotueleza, hatuna haja ya kwenda ndani na kutafuta kaifia, kwa kuwa mwenyewe alivyojieleza hakututajia kaifia, yani namna yake. Ametutajia sifa tena ambazo zinaeleweka, lakini namna yake hatujui. Kwa hiyo usijipe tabu ukaingia katika wale ambao Allah amewataja kwa ubaya. Wa amma alladhina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' alfitna. Kwa hiyo tariqu zaighin, njia ya wale waliopotoka katika haki, alladhina taraku almuhkamat wattaba'u almutashabihat, wale walioziacha aya zilizo wazi wakaamua kufata mutashabihat. Na njia sahihi ni kwamba hizi mutashabihat narudduha ila almuhkamat, tunazirejesha katika zile ambazo ziko wazi na Qur'ani inaeleweka, wala mtu hapati tabu. Wa haula alladhina dhammahumullah, na hawa ndio ambao Allah amewataja kwa ubaya aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' alfitnati wa ibtigha' ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kwa maelezo haya itakuwa tumefanya majumuisho ya darsa yetu ya leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.